Kule Tanzania, tuko na Jamal Mustafa, Jamal April, professor. Lakini hapa Kenya, tuko na Muhammad Rajab, Mohatv Kenya, lakini si professor. Tanzania, the story. Jamal Mustafa, anazungumzia historia za ajabu sana. Lakini leo hapa Mohatv Kenya, nitamzungumzia deputy president, ambaye sahi ni president elect. Bingwa asie shindwa, William Somoei Arap Ruto. Mjue vipi historia yake? William Somoei Arap Ruto alizaliwa Kamagut, wilaya ya Wasingishu, 21 December 1966. Ni mwanasiasa wa Kenya ambaye alikuwa waziri wa kilimo tangu Aprili 2008. Akawa makamu wa rais tangu mwaka 2013. Yeye alikuwa katibu mkuu wa Kenya African National Union, chama cha siasa kilichotawala zamani, na alikuwa mbunge wa Eldoret Kaskazini tangu mwaka wa 1997. Yeye akawa waziri wa mambo ya ndani mnamo Agosti 2002, lakini alipoteza nafasi hiyo baada ya uchaguzi wa Disemba 2002, ambapo KANU ilipoteza kwa muungano wa NAK. Yeye anaonekana kama mwanasiasa wa Rift Valley anayekuwa kwa kazi kubwa katika siasa za Kenya. Maisha ya utotoni. Ruto alihudhuria shule ya sekondari ya Warren, Eldoret, Kapsabet Boys, Nandi, na ana shahada katika masomo ya mimea kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Wasifu wa kisiasa. Kwanda Ruto alikuwa katibu wa vijana kwa KANU 92, YK92, kundi kilichoundwa kupigia debe kampeni kwa rais Daniel Arap Moi katika uchaguzi wa mwaka 1992. Katika Januari mwaka wa 2006, Ruto alitangaza hadharani kwamba atawania kuwa rais katika uchaguzi mkuu ujao, uliopangwa kufanyika mwezi wa Disemba 2007. Taarifa yake yalishtumiwa na baadhi na wanachama wa KANU wake, pamoja na rais wa zamani Daniel Arap Moi. Ruto alitaka uteuzi wa chama cha Orange Democratic Movement, ODM, kama mgombea wa urais wake. Lakini katika kura cha chama mnamo tarehe 1 Septemba 2007, yeye alikuwa watatu kwa kura 368, nyuma ya mshindi Raila Odinga kwa kura 2656 na Musalia Mudavadi na 391. Ruto aliunga mkono Odinga baada ya kura. Yeye alijiuzulu kutoka wadhifa wake kama katibu mkuu wa KANU tarehe 6 Oktoba 2007. Ingawa uchaguzi wa rais wa Disemba mwaka wa 2007 ilishindwa rasmi Mwai Kibaki, ODM ilipinga matokeo hayo wakidai ushindi kwa Odinga baada ya vurugu na mgogoro wa kisiasa juu ya matokeo. Kibaki na Odinga walikubali kuunda serikali ya kugawana madaraka katika wizara ya serikali ya muungano ulioundwa tarehe 13 Aprili 2008. Na kula kiapo tarehe 19 Aprili, Ruto aliteuliwa kuwa waziri wa kilimo. Ubishi. William Ruto kwa sasa ana kesi ya kushtakiwa kupora kampuni ya Kenya Pipeline pesa nyingi kupitia mikataba isiyoeleweka, lakini aliwachiliwa kwa dhamana. Mahakama ya katiba ilihairisha kesi kutosikilizwa kutokana na malalamiko kwa Ruto kwamba mashtaka hayo yalikuwa na lengo la kisiasa.
kashfa ya mahindi. Mapema mwaka wa 2009, baada ya mjadala wa mbunge juu ya kashfa ya mahindi, waziri wa kilimo William Ruto alitolewa madai yote alivyoagizwa. Naye mbunge wa Ikilomani Bone Khalwale, mwenyekiti wa kamati la fedha ya umma na si hata zote ya taifa ya nafaka na kuzalisha ilohusishwa Mr. Ruto na uuzaji haramu wa mahindi, ilikubaliwa na naibu wa spika, ikiwa ni pamoja na barua kutoka meneja wa bodi ya kugawa mahindi kwa baadhi ya watu binafsi, ikidai kutokana na wito wa Bwana Ruto. Zingine ni pamoja na meza kuonyesha kwamba bodi ya nafaka ilikuwa na magunia milioni 2.6 ya mahindi Juni 2008 katika hifadhi. Ruto alikuwa amearifu mbunge kwamba mahindi katika maghala wakati huo yalikuwa magunia milioni 1.6. Mr. Khalwale alitaka kujua kilichotokea kwa magunia milioni 1. Pia aliibuka kuwa ingawa Bwana Ruto alikuwa ametangaza utenguzi ambao alidai kuwa ameondoa meneja 14 wa bodi ya taifa ya nafaka kutoka meneja wake 17. Wakati huo huo aliteua mkurugenzi wa kampuni ya kusaga iliyotengewa zaidi ya magunia 1600 ya mahindi kwa bodi ya wadhamini ya NCPB. Waziri pamoja na meneja aliteuliwa walipowasilishwa walikana madai ya kuwepo mgongano kwa maslahi yoyote, na kuteuliwa kwake alikuwa kwa mujibu wa sheria. William Ruto alidai kuhusishwa na kashfa ya mahindi, na madai ya kuhusika katika ufisadi wake ilikuwa kazi ya maadui wake kisiasa. Yeye ni mwanzilishi wa chama cha kutangatanga Elders Movement Party, The Storybook, Historia ya William Somoei Arap Ruto, inapatikana Wikipedia. Nakala inapatikana chini ya Creative Commons Attribution Share Alike License.